Utayarishaji wa dawa za gentamicini na hampisilini kwa kudungwa na sindano. Watoto wachanga wenye umri kasoro miezi miwili wakiwa na dalili yoyote ya ugonjwa mahututi, wapelekwe hospitalini haraka iwezekanavyo. Uambukizo huongezeka upesi kwa watoto wachanga. Lazima wapate dozi za kwanza za hampisilini na gentamicini kabla familia hawajaondoka kumpeleka hospitalini. Fanya hivyo kunaweza kunusuru maisha ya mtoto. Video hii inaonyesha jinsi ya kutayarisha na kujaza kifaa cha sindano kumdunga mtoto. Dozi kwa mtoto zinategemea uzito wa mtoto. Kwanza mpime ili ujue uzito wake kamili. Mtoto huyu ana uzito wa kilogramu 3.2. Nawa mikono yako. Halafu panga vifaa vyako. Gentamicini, ampicillini na maji safi. Kifaa kisafi cha kudunga dawa pamoja na sindano yake safi. Hizi mbili zinatumika kuchanganya dawa. Vijibonge vya pamba na sindano ndogo mbili safi pamoja na vifaa viwili vidogo vitumikavyo kudunga dawa. Hakikisha tarehe za mwisho wa uzuri wa dawa hazijapita. Dawa ya gentamicini inapatikana yenye nguvu kadhaa. Hakikisha mkusanyo ndio unaofaa kabla hujavuta dozi. Hakuna haja ya kupunguzia nguvu dawa yoyote ile inayotumika. Mchanganyiko wa miligramu 80 au mililita 2 ndio unaopendekezwa. Kiasi kidogo hakimuumizi mtoto kama kile kikubwa. Jedwali ya dozi inaonyesha kwamba mtoto wetu mwenye kilogramu 3.2 anahitaji mililita 0.4 za mkusanyo huu. Kifaa cha sindano chenye mililita 1 kinasaidia kupata kwa ukamilifu dozi hii. Sasa vutia dawa kuingia kifaa cha sindano. Kwanza vuta hewa ndani kiasi kilicho sawa na dozi. Halafu dunga hewa kuingia ndani ya chupa ndogo. Geuza chupa ndogo chini, ncha ya sindano ikiendelea kuwepo katika kiowevu. Kama umevuta tone za hewa ndani ya kifaa, piga kizibuo kuingia na kutoka ili kuzirudisha ndani ya chupa ndogo. Kuvuta dozi inayotakiwa ni rahisi, kwani hewa iliyoongezwa ndani ya chupa ndogo inakinza utupu. Sasa kigonge taratibu kifaa cha sindano ili tone zozote za hewa zibakizo, ziachiliwa kupanda juu na kuangalifu piga kizibuo kuzifukuza. Hakikisha dozi ni miligramu 0.4. Funika sindano kwa kutumia utaratibu wa mkono mmoja ili kujiepusha na mchomo wa kidole. Kama unatumia hampoli kwa mabano kichupa kidogo chenye dozi moja badala ya chupa ndogo, funika shingo yake kwa shashi ili kuukinga mkono ukapiga kofia yake ili kuiondoa. Tia sindano taratibu katika kipenyo ili kuvutia dawa. Sasa tayarisha hampisilini. Fuatilia maelekezo yaliyopo juu ya chupa yake ili kutayarisha dawa. Vuta kiasi cha miligramu 1.8 cha maji safi na kichanganya na hampisilini kiasi cha miligramu 500 kilichomo ndani ya chupa. Tikisa chupa hili kuchanganya unga na maji hadi ziyeyuke kabisa. Jedwali ya dozi. Mtoto anahitaji miligramu 0.6 za hampisilini. Vutia miligramu 0.6 za hewa kuingia ndani ya kifaa cha sindano. Halafu, dunga ili hewa iingie ndani ya chupa ndogo. Geuza chupa chini. Ncha ya sindano ikiendelea kuwepo katika kiowevu, ivute dozi. Tazama tone za dawa zikirudishiwa ndani ya chupa kabla hujaondoa kifaa cha sindano.
Sasa kigonge kidogo kifaa ili tone za hewa zibakizo zivutwe, na kwa uangalifu piga kizibuo kuondoa hewa. Sasa umepata dozi ya miligramu 0.6. Kumbukeni, upimaji kamili wa uzito wa mtoto unahakikishia dozi kamili kwa mtoto mgonjwa. Tumia jedwali ya dozi ili mradi wakati haupotezwi na hayo makosa ya hesabu yanapunguzwa. Fuatilia matakwa matano ya matumizi ya dawa. Mpe mgonjwa dawa inayotakiwa, dozi inayotakiwa, njia inayotakiwa ifuatiwe kwa saa inayotakiwa. Mtoto anayetakiwa atibiwe na dawa husika.